السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف الإمام القاضي أبو شجاع الأصبهاني رحمه الله تعالى في غايته: كتاب الجنايات. والجنايات جمع جناية. كتاب الجنايات هيك نتو كما كوسا جناية أو كشكزاني وكوا مانزا. كيشا بدأ المؤلف رحمه الله تعالى بمسألة القتل، فقال: القتل على ثلاثة أضرب. كوا كوكتك أين تاتو؟ عمد محض، كسودية كلك تكسيكا، وما هو يمي كسودية حساء أكون شبه يوت نتو عمد محض. وخطأ محض، نكوكسية كلك تكسيكا، كما أنا مكسية تموجة كموجة ولا أكون شبه ونيتبه تنبايا. وعمد خطأ، نكوكسودية lakini kukosea, kusudia kulikuwa kukosea, kusudia bahati mbaya pia. Atatoa ufafanuzi. Kwa hiyo Kiislamu kuna sura hizo tatu, endapo mtu ameua, ima atakuwa amekusudia hasa kuua, au alikosea kufanya bahati mbaya, au baina dhalik, haitaepukana katika hali hizi tatu. فالعمد المحض، انا تفسير نكفنوه باللف والنشر المرتب. فالعمد المحض كقصديه كلكتكسيكا، هو ان يعمد على ضربه، نكقصديه كمبيغا كواكي mtu بما kwa kitu ambacho يقتل غالبا، kinaua kwa aghlab. Ni kukusudia kumpiga kwake mtu kwa kitu ambacho aghlab kinaua. Wa yaqsidu qatlahu bidhalik, na anakusudia kumuua kwa hilo. Hiki kitu kinaua, kwa mfano kisu, panga, mshale, kuki, risasi. Mtu akamlenga mtu mwenzake, anamkusudia huyo hapo, akamlenga mshale wa kifua, akampiga risasi ya kichwa, akachukua jiwe kubwa akampiga kichwani, sawa. Kwa kumakusudi, kwa jua kwamba huyu ni mtu na namkusudia huyu, akatumia kitu kinachoua, akamkusudia mtu mwenyewe bidhabti. Hii inaitwa al-amdu al-mahdhur. Hukumu yake, fayajibu alqawadu alayhi, kitapasa kisasi juu yake. Fayajibu alqawadu alayhi, kitapasa kisasi juu yake. Kisasi kinaitwa alqawad. Fa in afa anhu, akimsamehe, ikiwa wale auliyaul maqtuli wamemsamehe yule muuaji, wale warithi wa yule aliuawa, ndugu zake, jamaa zake, wakamsamehe huyu muuaji, ukamsamehe kisasi kwa sababu ni haki yao, sawa. Fa in afa anhu, wakimsamehe, wajaba diyatu mughalladha, itapasa dia iliyo kubwa au dia nzito. Halatan fi mali alqatil, pale pale katika mali ya yule aliyeua.
حالة كتك باذي اتعافة يقول رفع حالة ساوت في مال القاتل pale pale katika mali ya katili, kwa maana hata piwa muda. Tumeelewana? Mtu amemuua maasumu dhambi, mtu ambaye si halali kumwaga damu yake kwa maksudi, kwa kitu kinachoua. Amemkusudia huyu maasumu dhambi kwa kitu kinachoua, akamuua. Sawa, kadhia imekuja kwa kadhi, kabainika kweli ameua. Kwa hiyo kuna mambo, kuna jambo la kufanyika, nalo ni al-qisas, kama alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Ninyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa juu yenu kisasi katika waliouawa, kwani lazima kisasi kiwe. Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab, mna nyinyi uhai katika kisasi, enyi watu wenye akili, la'allakum tattaqun. Kwa kisasi. Lakini sasa hawa warithi wa huyu waliouawa, sheria ya Kiislamu imewapa mamlaka, waman kutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, na yule aliouawa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa, tumewapa mamlaka, tumejaalia kwa warithi wake mamlaka, kitaka watasamehe, kitaka kadha, katika ile haki ya wanadamu. Sawa, na wakitaka watasamehe kisasi, watachukua dia. Sawa, kisha anasema wakimsamehe, wakisamehe, fa in afa anhu wajabat diyatun mughalladha, kisamehe, faman ufiya lahu min akhihi shay'un diya, kusamehe kupo. Bana basi tumesamehe, asipitishiwe kisasi tena huyu. Fattiba'u bil ma'ruf, sasa atakiwa tu dia tu mughallaba, dia iliyo nzito. Fi mali qatil halatun, pale pale fi mali qatil, katika mali ya yule muuaji. Kwa hiyo dia itatoka kwenye mali ya muuaji. Saeleza dia ni kiasi gani, nini morali wa dia. Wal khata'u al mah, na kukosea kulikutakasika, yani bahati mbaya moja kwa moja, hakuna shubha ya umakusudi. Ikoje hiyo? Ayarmia ila shay'in, ni mtu kukilenga kitu, fayusiba rajulan fayaktula, kisha kikampata mtu mwingine, yani kikamuua. Wewe wakusudia kulenga kitu, pengine wakusudia kulenga shabaha mahali ambapo hakuna watu, pengine mwituni huko, umepiga shabaha mara ghafla kapita mtu. Wewe umekwenda kuwinda, wapige mnyama hivi pale, hakuna mtu, mara kumbe kuna mtu katika kichaka amejificha hapo. Badala ya kisasi kumpata mnyama, ikaenda kumpata mwanadamu akafa. Sawa, inaambiwa kwamba ni al-mahdhu, al-khata'u al-mahdhu, kwa an yarmiya ila shay'in, kukilenga kitu, fayusiba rajulan, kisha kitampata mtu, fayaktulahu, kamuua. Fala qawada alayhi, hapana kisasi juu yake, bal tajibu alayhi diya mukhaffafatun ala al-aqila, tabihu ala al-aqila, utapasa juu yake diya yenye kuonwa nyepesi, au diya nyepesi, lakini kwa jamaa wa muuaji. Al-aqila ni jamaa wa muuaji, tabidi walipishwe wale. Muajjalatun, yenye kupewa muda, yenye kuwekewa muda, fi thalathi sinin, katika miaka mitatu, au ndani ya miaka mitatu, walipe kwa taksit, kidogo kidogo, talipo mwaka huu kiasi fulani, mwakani kiasi fulani, na mwaka mwingine. Lakini wale asaba wote tuliwasoma katika mirathi wale, na asaba wote tuliwasoma katika mawali tuliwasoma katika nikahi wale, wale ndio jamaa zake, watakiwa walipe wale, ndio itwa al-aqila. Wale ukoo utakusanyika, kwa sababu serikali itafuatilia jambo hilo, utaangalia jamaa zake ni kina nani, utaorodheshwa wote na kazi zao na mishahara yao na kila kitu chao na biashara zao. Kwa hiyo itajulikana pesa ya dia itachukuliwa vipi kutoka kwao. Sawa, wa amdul khata, na kukosea kwa bahati mbaya,
يعني كقصدية قد احتمال يعني كمان عمد لبلي بلي كنا خطأ أن يقصد ضربه نمتو كقصدية كمبيجا متو بما كتو أمباتو لا يقتل غالبا هكيوي وأغلب وأغلب كتو هيتو هكيوي ومتشكوه نقوه وكم لنقنا ومساك وهم قصدية هي لكن نقوه هيوي ساو ومتشكوه كتو أمباتو هكيوي وأغلب وكم بيجاناتو ومساك ساو لكن يكافى هي فيموت كيش يكافى فلا قاود عليه هبانا هبانا كساسي جوياك هبانا كساسي جوياك بل تجب دية مغلظة لكن إتباس دية إنزيتو على العاقلة وناني وجماع ومواجي مؤجلة في 3 سنين هل ينجي كوبي ومودة يو دية مغلظة ينجي كوبي ومودة ومياكا متاتو كوتونا أنا تفاوتي يا بكيلوغو إكيواني الخطأ المح ديو يتقوخنان قد الخطأ المح ديو يتقوخنان العاقلة لكن دياك تكون مخففة إتوكيو مياكا متات مخففة تنكو مياكا متات ساوة مخففة على العاقلة يعني مخففة مؤجلة في 3 سنين كما يكون عمد الخطأ دي تكون مغلظة تنا على العاقلة تكون مؤجلة في 3 سنين لكن كما يكون العمد المحر العمد المحر تبقى سلية هسا كموه مزاك كيشا أكسامه وكساس نوالي أولياء المقتول فتكون دية لكن دياك نكون كوانزا دية تكون على القاتل كونز يجو ياك على فتاه تكوني حالة بالي بالي ندياك تكوني مغلظة ساوى وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ من قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا تلك سورة النساء ساو دي تستجيب مبيلي فصل في شروط القصاص هي فصل هوني وبنبنوزي وسو شرط ذا قصاص إلي قصاص كفيتي القواد كنا ما شرط وشرائط وجوب القصاص أربعة ما شرط يكباس القصاص لمن أن يكون القاتل بالغا عاقلا كوى مواجي نبالغ عاقل يعني كوى مكلف وأن لا يكون والدا للمقتول ناسيو نبابا ويليع لأواوا كما نبابا حتى أواوا بابا وسبب يكموه مناوي لا يقتل الوالد بالولد ساوى وأن لا يكون المقتول أنقص من القاتل بكفر نكوى يليع لأواوا نمكنبوف يكوشين يليع لأواوا وسبب يكفير أو رق أو وسبب يوتوم يكوى يليع لأواوا الكافر ونحكم نجين كما نذم من كذا ونحكم نجين تشكليوه لكن حتى أواوا هيفا وقموا وتوموا وتقتل الجماعة بالواحد نجتولي وكوندي وكموا مت موجة watu wameshirikiana wa mji kumpiga mtu fulani dhulma wa udhwana wakamuua watauliwa wote walioshiriki hata kama ni mji na watu 10,000 watu 100,000 lakini wameshirikiana kumuua mtu mmoja watauliwa wote ikibainika kwamba walishirikiana sawa kaiba viatu watu wote wakasimama wakampiga mpaka wakamuua si hukumu yake wamemdhulumu na wao watafanyaje watauawa ndio hukumu kwa kila shakhsaini jara alqisas bainahuma jara alqisas bainahuma na kila watu wawili ambao kimepita kisasi baina yao fil nafsi katika nafsi yajri bainahuma fil atrafi itapita baina yao katika viungo
وكل شخصين جرى القصاص بينهما في النفس يجري بينهما في الأطراف. وهي كما في نبشرطشوة ويولي مواجه وني مكلف يعني بالغ عاقل بس في ذلك بشرطشوة ويولي عليك تكيونج جمت وني مكلف ويهيب ويبو حتى هو ومت ساوى. فمن لا يقتل بشخص لا يقطع بطرفه ساوى يولي أنباي حتى هو وقموه مت فلان بس بي حتى كتو كيونج وكتو كيونج شاكي ساوى. لو شهيد كتك وقصاص بقول ياك الله سبحانه وتعالى وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصص صار. وشرائط وجوب القصاص في الأطراف بعد الشرائط المذكورة اثنان. نشرت إذا قصص قصاصي كتك في أنجو بعد شرط لزتاجها صار نمبيلي yani ukiongezea na masharti yale yaliyotajwa pale nyuma ongeza mawili ikiwa kisasi ni katika viungo. Mtu amemkata mwenzake kidole, amemngoa mwenzake jino, amemtoboa pua, amemuumiza mwenzake kwa maana amemvunja mahali, amemngoa, amemondoshia usikivu wake au amemharibia pua yake hawezi kunusa, mwingine amempiga ngumi kichwa ujiwe. Sawa. Sasa kuna masharti mawili yaongezee pale. Sharti ya kwanza lishtiraku fil ismi al-khas al-yumna bil-yumna, ni kushirikiana katika jina la khas, ni kushirikiana katika jina al-khas. Mfano mkono wa kulia utakatwa kwa mkono wa kulia, hautakatwa mkono wa kulia kwa sababu ulikata mkono wa kushoto. Wal-yusra bil-yusra, na mkono wa kushoto kwa mkono wa kushoto. ولا يكون بأحد الطرفين شلل نكسبتكاني katika moja ya viungo viwili kupooza kama kiungo cha ule aliyekatwa ni kiungo kilichopooza kama mkono ulikuwa umepooza wewe ukaukata hutakatwa mkono wako mzima kama jicho lako lilikuwa jicho lako lina chongo lile lilotoboa au lile liliharibu tayari lilikuwa halioni sawa halitatobolewa la kuzima. Naelewa? Kwa basi na shala lipale. Wa kullu udhwin ukhidha min mafsilin, na kila kiungo kilichokatwa katika kiungio fa fihi alqisas, kuna ndani yake qisas. Mfano katika alqul, kwenye kiganja hapa, kwenye kilimbilimbi cha mkono au kwenye mirfaq, kwenye kongo, sawa, basi ndani kuna kisas, kuna kisas. Wa kullu udhwin ukhidha min mafsilin, na kila kiungo kilichokatwa kutoka katika kiungio fa fihi alqisas, kuna ndani yake kisas. Wala kisasa fil juruhi illa fil mudhiha, na hapana kisasi katika majeraha isipokuwa jeraha lenye kudhihirisha mfupa. Kwa maana kwamba mtu kama atamkata au atamuumiza mwenzake, si kwamba amemkata mahali penye kiungo, amemkata sehemu nyingine, hakuna kisasi isipokuwa kuna dia zimepangwa. Kikata hiki utatoa hiki, kikata hiki utalipa hili. Sawa, kidole kimoja sawa sawa na ngamia wangapi utatajwa. Tunaelewana? Na jeraha pengine mjeruhi mwenzako mkata mahali sababu alijeruha kisasi. Majeraha pia nayo yana kisasi, sio? Lakini jeraha gani ambalo litakuwa na kisasi? Sio kila jeraha. Mpaka liwe limudhiha. Mudhiha ni jeraha lenye kudhihirisha mfupa. Umemkata mwenzako mpaka ule mfupa unaonekana. Na wewe utakatwa mpaka mfupa uonekane. Haya. Tukiendelea kwenye vitabu vingine, kuna mtu aliyokuta دامية باضعة موضحة هاشمة يوتي لمجينة مجراها جراها لك وهيب لك وهيب لك وهيب لك وهيب كنا أين كوم يا مجراها
kweli kile kimejeriwa hapa kinaitwa hivi, kuna aljaifa. Aljaifa ametaja hapa eh? Hajataja. Faslun wadiyatu ala dharbain. Sasa tunarudi katika dia, tulisema mambo ya dia kule nyuma eh? Faslun fi bayani dia. Hii ni faslu, huu ni upambanuzi katika kubainisha dia. Wadiyatu ala dharbain, na dia iko katika aina mbili. Dia iko katika aina mbili, mukhaffafatun mughalladhatun wa mukhaffafatun, dia nzito na dia nyepesi. Fal mughalladhatu mi'atun min al-ibli, dia inaitwa mughalladha ni ngamia 100, watakiwa utoe ngamia 100, lakini wenye sifa hizi sikilize. 30 hiqqatun, katika ngamia hao 100 30 wawe ni ngamia hiqqa. Wa 30 jadha'a, na 30 wawe ni jadha'a. Tushazungumza katika mambo ya zaka kule kwamba hiqqa ni yule ambaye amefikisha miaka 4 katika ngamia na anakwenda 5, na ndiye anaitwa taruqatul jamal kwa sababu yaaluha alfahm, ndio maana taruqatul jamal miaka 3 kwenda 4 eh. Na jadha ni ngamia mwenye miaka 4 kwenda 5, kwa hiyo atakiwa atoe 30 hiqqa na 30 jadha'a, itakuwa ngamia wangapi hao? 60. Wa 40 khalifatan fi butuniha auladuha, na ngamia 40 wenye mimba, ndani ya matumbo yao kuna watoto wao. Kwa hiyo katika hawa hiqqa 30, jadha'a 30, waliobakia 40 wawe wote wana mimba, wana watoto katika matumbo yao. Hii ni dia inaitwa mughalladha, na kwa sababu bei ya hiqqa ni tofauti na bei ya jadha'a, bali bei ya ghali ya khalifa ni kubwa zaidi kwa sababu tayari ana mimba. Hii ni dia mughalladha ambayo atakiwa toe naye alqatil atakapokuwa amesamehewa qawad, sawa. Au mughalladha vile vile itakuwa ni kwa nani ha? Hakuna tena mughalladha, iko kwa nani ha? Amdul khata. Kwa hiyo al-aqil atatoa dia ambayo ni mughalladha, tuendeni pamoja. Wal mukhaffafatu mi'atun min al-ibil, na mukhaffafa dia ambayo ni nyepesi ni ngamia 100. 20 hiqqa, atatoa ngamia 20 ambao ni hiqqa kwenye miaka mitatu kwenda 4, sawa. Wa 20 jadha'a, na ngamia 20 jadha'a ambao washakamilisha miaka 4 kwa mwaka 5. Wa 20 bintu labun, na bintu labun 20. Wa 20 ibn labun, wa 20 bintu makhab, sawa. Fa in udimat al-ibilu, wakikosekana ngamia, ngamia hakuna, mpaka uende Somalia huko au uende Sudani, wapi kwetu hakuna pingine idadi hiyo ngamia, hamna ngamia. Untukila ila qimatiha, pataguru kwenda kwenye thamani yake, tutahama kutoka kwenye ngamia, tutakwambia sasa lete pesa. Ngamia moja anauzwa bei gani? Kwa ngamia kama khalifa mwenye mimba auzwa milioni ngapi? Ngamia kama huyu mwenye mimba atakuwa huyu bwana ni milioni 3 na nusu, milioni 5. Haya, 40 mara milioni 5 ngapi hizo? Milioni 200. Haya, na hawa ambao hawana mimba, huyu hiqqa mmoja ambao milioni na nusu, piga hesabu mara 30, sawa, itakuwa milioni ngapi hizo? 45. Ana huyu jadha'a bei gani huyu? Huyu ni milioni 2 kila mmoja, pana 30, milioni 60, 45 na 60, 100 nyingine, sio 100 hiyo ngapi? 5 changanya na 200, bwana dia yako milioni 300.
Kwa hiyo nyinyi mtoe idea ya milioni 300 kwenye familia yenu. Akaunti hii hapa. Sawa. Mchange mfikishe milioni 300. Kuna ambayo itakuwa ni muajjala. Tawapa miaka mitatu kwa mzima mmeileta hiyo. Kila mwaka mtatoa milioni 100 mathalan au 120, alafu mtakuja milioni 100, alafu milioni 80. Tumeelewana? Amjeleta mtafilisiwa, nyumba zenu zote zitauzwa, mashamba na kila kitu mtalipa tu. Sawa? Ndio Uislamu. Kuna watu kuuana. Kwa sababu sheria ya Kiislamu imekuja vile vile kulinda mali za watu. Kwa katika ukoo mkikaa mmsemizana bwana, haya mambo bwana wewe acha. Tutete matatizo wewe bwana sisi. فإن عظمت جيزاز وقيل ينتقل إلى ألف دينار نبا مسيمة فتقول كنت كوني ديناري ألف عفوا كوني ديناري أو 12,000 درهم أو درهم ألف من أمبيل ديناري ألف موجة كسما ديناري نبسة يذهب نبسة نينجيز ديناري ألف موجة يعني مثقال ألف موجة pata hesabu hizo hapo tunazungumza hapa juu sio sawa sawa mithqali moja au dinari moja 4.25 sawa ipige mara 1000 pesa nyingi sana tupata ngapi 1400 na ngapi 25 1400 na 25 sio eh Fumene miambili amsini. Haya, fumene miambili amsini. Pigi mara 80 ngapi? Laki moja 35. Pesa nyingi za mtakimbiana huko mzima. Wa in ghulidhat zida alayha thuluth. Na ikifanywa ikifanywa nzito hiyo dia katazidishwa juu yake thuluth. Haya ni madhhabu qadim, sawa? Madhhabu qadim. Madhhabu aljadid alimamu Shafi rahimahullahu ta'ala, watu hawatahama kwenda katika dirham na dinar, bali patahama kwenda kwenye kima cha changamia thamani yake. Na hiyo ndio kauli as-sahihu al-mu'tamad fi al-madhhab. Hii nyingine la yufta bihi, haifanyui fatwa, haina asli. Ngamia wamekosekana, tutakwenda kwenye thamani ya ngamia, tuangalia ngamia uzo bei gani. Watughalladhu diyatu lkhatai fi thalathat mawadhi, na itafanywa nzito dia ya khata katika mahala mtatu, katika sehemu tatu, sawa? Kwa sababu pale aliposema wa in ghulidhat zida alaiha athuluth. Sasa wakati mwingine dia inatakiwa ifanywe nzito kabisa, na itafanywa nzito dia itakapokuwa katika sehemu tatu. Idha qatala fil haram, akiua katika haram, ikiwa hayo mauaji ameyafanya haram, dia itapanda. Au qatala fil ashhuri al hurum, au aliua katika miezi mitakatifu, ameua katika mwezi wa Dhulqaada. Dhulqaada ni katika al ashhuru al hurum. Ameua katika Dhulhijja, ameua katika Muharram, au ameua katika mwezi wa Rajab. Hizi ndio zile al-ashhurul hurum. Mtu akifanya mauaji katika miezi hiyo, dia yake inakuwa ni mughalladha. Au qatala dha rahimin mahramin, au amemuua ndugu mwenye udugu. Kama mtu amemuua binti ammi yake, amemuua kaka yake, dia yake inakuwa ni mughalladha. Sawa. Hapa katika nini nasema, fa illam yakun ar-rahim mahraman lahu ka binti al-ammi fala taghliza fi qabliha. Sawa. Ikiwa ni mtu akiwa si mahram yake, ni ndugu lakini si mahram yake, kama binti ammi, asema hakuna kutiliwa uzito katika dia yake, katika kauli ya asah hiyo. Naona katika sahih unaona kwamba iko kwa mahramia kwa muswahara na radha, hakuna taghlidh. Yani mtu
amemuua mtu mahrim yake, lakini si rahimu yake, mahrim yake. Mfano mtu amemuua mama mkwe wake au baba mkwe wake, mahrim yake, lakini hana nini, hana udugu na yeye. Ndio maana akafanya akasema mambo mawili, au katala rahimin mahram, au alimuua mtu mwenye udugu alafu mwenye ambaye ni mahram. Mepelewa hapo? Haya. Wadiyatu almar'ati 'ala an-nisfi min diyati ar-rajul, na dia ya mwanamke ni nusu ya dia ya mwanamme. Mtu amemuua mwanamke, basi dia yake ni nusu. Au mwanamke ndo kaua, akiuawa, sawa, ni nusu ya dia ya mwanamme. Jambo hili hakuna khilafu baina masahaba, hiyo kama ndio ijmai. Wadiyatul yahudi wa nasrani thuluthu diyatil muslim, na dia ya nasara myahudi na mnasara ni thuluthi ya dia ya muislamu. Si sheria imeeleza kwamba mkiwa huwa aliyeua au aliuawa huyo si muislamu, lakini kuna baina yenu na baina yao mikataba, basi ipelekwe dia, ipelekwe kwa isalimishwe kwa jamaa zake. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahli, ukiwa kuna baina yenu nyinyi, sawa, baina ya jamaa wale makafiri, manake aliwao si muislamu, sasa kuna mikataba, ni dhimmi mathalan ndio aliwao, basi dia yenye kusalimishwa kwa jamaa zake. Sasa kama ni Myahudi au ni Mnaswara, dia yake ni thuluthi ya dia ya Muislamu. Lakini kama ikiwa kuna uadui, utaacha huru mtumwa tu, kama anavyoeleza Allah, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, aliwawa ni Muislamu lakini jamaa zake ni makafiri, utaacha huru mtumwa. Sawa. Na mtu ambaye hajapata atakiwa afungi miezi miwili. Wa amma al-majusi fa fihi thulutha ushri diyati al-muslim, na amma majusi wale wenye kuabudu moto, abadatun nar, amma majusi kuna ndani yake thuluthi mbili za ushri ya diya muislamu. Kwa maana ni thuluthi ya khumsi ya diya ya muislamu, tutakayotolewa pale thuluth katika khumsi ya dhia ya muislamu. Amwelewi sabia itakaiwa dhia katika mafungu mangapi? Matano. Si muislamu atakiwa kama ni dhia ni ngamia mia moja, gawa mafungu matano, itakuwa kila fungu moja 20, toa thuluthi yake, utapewa itakuwa ngamia ngapi? 6 au 7. 6 na nusu kidogo, kwa kima itapiga hesabu hivyo, basi utapewa. Haya, faru fi ibanati al-atrafi wa izalati al-manafi, hii ni faru, ni tanzu katika kukata viungo na kuondosha manfaa. Umefanya jambo jinaya, umesababisha kukatika kwa kiungo cha mwenzako, au manfaa, umefanya kitu kawa haoni mwenzio, sawa, macho yote au jicho moja, au umempiga akawa hasikii, ushamwondoshia usikivu, au hasikii harufu, hawezi kunusa, sawa, umemwondoshia manafii yeye, hawezi kusimama, uliyomvunja mguu wala ujikata, lakini vile ulivyompiga hawezi kusimama au hawezi kutembea. Afana Allahu iyyakum. Anasema watakmulu diyatun nafsi fi qat'il yadaini, na itakamilika dia ya nafsi katika kukata mikono miwili, sawa. Kwani mfanya namna hiyo, pana thuluthi mbili ya dia ya Muislamu, si thuluthi moja. Sisi tumesema kwa njia fupi, fanya khumsi alafu thuluthi.
ndio hiyo hiyo tu. Sikasema thuluthi mbili alafu ushri alafu thuluthi mbili. Basi fanya khumsi alafu fanya thuluthi. Ndio hiyo hiyo tu. Au ni makosa? Eh? Eh? Ni hisabu tu. Ukisema ushri alafu thuluthi mbili. Na ukisema khumsi alafu thuluthi moja. Hisabu ndio hiyo hiyo tu. Au unauliza makosa? Walimu simple, walimu hisabu mashuhuri. Kama kosa mtasema watakmulu diyatun nafsi ha, na itakamilika diya ya nafsi ambayo ni miatu mia al-ibil fi qat'i al-yadaini katika kuikata mikono miwili warijilaini na miguu miwili kwa sababu katika kila mkono au kila mguu ni ngamia 50 umemkata mtu mkono mmoja diya yake ni ngapi ngamia 50. Sasa ukimkata mikono miwili itakuwa ni ngamia yake ni idadi yake ni kama dia ya nini? Ya nafsi. Tutatoa ngamia 100. Sawa. Na miguu miwili vile vile. Kila mguu mmoja ngamia 50. Kwa miguu miwili ngamia 100. Kadhalika wal anf na katika pua. Ukiikata pua, kata mwenzako pua ikaondoka kabisa. Itakuwa ngamia 100 pia vile vile. Lakini ukikata upande mmoja kuna thuluthi ya dia. Ukikata hiki katikati kuna thuluthi nyingine. Ndio umemkata pua kwa upande wa huku. Upande wa kulia. Thuluthi. Upande mwingine thuluthi. Ukikata yote ile ngamia 100. Sawa. Wal udhunaini kuyang'oa masikio mawili. Sawa. Kwa sababu kila sikio moja ni nusu ya dia. Nusu ya dia. Wala ainain na macho mawili. Kila jicho moja nusu ya dia. Sawa. Ni mamoja na makengeza uhana. Kusawa au na makengeza lakini ushamtoa macho yote mawili. Maadamu yanaona. Walijufuni al-arba'a. Na katika kope nne. Kope, kila jicho lina kope mbili, ya juu na ya chini, juu na chini. Kwa sababu kila kope moja ukiikata ni robo ya dia, ngamia 25. Yaani kikigozi kilichokuwa hapa juu thamani yake ngamia 25. Tusije kusema bwana basi mimi nikateni hiki hapa mlipe ngamia 25. Kwa hiyo hiki cha juu na chini yake umekikata hivi na maana maslaha ya jicho itapotea si muda mrefu. Sababu jicho litakuwa liko wazi, mshaua huo. Sawa? Na hivi kwa uwezo wa rahma ya Allah vimewekwa vinahami jicho. Vinalisafisha jicho. Sawa? Na ndio maana havitulii hivi. Hivi vifuniko havitulii. Labda umelala. Wa al-lisani. Na kwa kukata ulimi vile vile kuna dia kame. Hata kama mwenyewe ni arat ana kigugumizi. Sawa. Lakini ulimi wake ukaukata wewe. Washafatain na midomo miwili, mdomo wa juu na wa chini. Midomo miwili. Ukaukata wa chini ngamia 50, wa juu 50. Sawa. Wa dhahabi al-kalami na kuondoka kusema umempiga kiasi ambacho hawezi kuzungumza. Mwenyewe anasema ile dia inagawanywa kwenye herufi 28 za lugha ya Kiarabu. Kila herufi moja na ngamia wake. Kwa hiyo utabidi utatimia wangapi? 100. Sawa. Wa dhahabi al-basar na kuondoka uoni, ikawa haoni. Uje mtoboa macho lakini ikawa umesababisha haoni huyo. Sawa. Wa dhahabi sam'i na kuondoka usikivu. Kaondosha usikivu. Wa dhahabi al-aqli na kuondosha akili. Umfanya na kitu labda umempiga mpaka ikawa hafahamu tena amekuwa na wazimu. Afana Allahu iyyakum. Wa dhakari na kuondokiwa na dhakari. Wal untha yaini na kuondokiwa na haswa mbili.
hataweza kuzaa tena huyu. Wa fil mudhiha, na katika jeraha lenye kudhihirisha mfupa. Wasini, na kila na jino, khamsu min al-ibili, kuna ngamia watano, kila jino moja ni ngamia watano. Utakapoling'oa jino, eh, mpige ngumi, yakatoka meno matatu. Ngamia ngapi? 15. Haya. Wa fi kulli udhwin la manfa'ata fihi, na katika kila kiungo ambacho hakina manfaa ndani yake. Sawa. Kiungo kina manfaa kama vile mkono uliopooza au jicho lisiloona. Jicho manfaa yake ni kuona, halioni sasa. Au kiungo kimepooza, hakifanyi kazi kabisa. Katika kila kiungo ambacho hakina manfaa, fihi hukuma, kuna ndani yake hukuma, yani pale pana mikidari imekadiriwa ya dia, kadhi ndiye atakayekadiria. Utakuja kwenye mahakama pale mbele ya kadhi, mashtaka yataletwa na mwendesha mashtaka yule kutoka hay'atu ad-di'a' al-'am. Sawa, hay'atu ad-di'a' al-'am, chukua maelezo huko na kila kitu, jambo lilipokuja na mashahidi na kila kitu. Kadhi sasa ataachiwa jambo hili, hukumu yake iko hivi au nyamambo yako namna hii. Sasa yeye ataangalia mazingira na hali na kila kitu, alafu atatoa hukumu pale. Atamwambia wewe, kwa hili kosa ulifanya, toa ngamia 10. Asiseme pale lete dalili, hakuna cha dalili, tayari kadhi amehukumu. Wadiatul abdi qimatuhu, na dia ya mtumwa ni thamani yake. Mtumwa ameuawa, sawa, lakini huyu alipokuwa hai, kama tungemuuza ni shilingi ngapi? Huyu shilingi 200 tu, basi dia yake 200. Huyu thamani yake milioni 3, basi dia yake milioni 3. Kwa sababu mtumwa katika baadhi ya hali huzingatiwa kama mnyama, na katika baadhi ya hali huzingatiwa kuwa ni mwanadamu. Zinapokuja khitabu za kisheria katika kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo, mtumwa anakuwa ni binadamu, hukumu yake ni hukumu ya wanadamu wengine, sawa. Lakini inapokuja suala la miamala, sasa kuuza, kutumia, kufanya hivi, ni kama vile ng'ombe wako na farasi wako na punda wako, unaweza kumuuza ukamtoa zawadi. Bwana huyu, wewe utoka wapi? Mimi nimetoka Malawi huko. Baba anakupa zawadi, unenda naye ukapelekwa huko Malawi, kama vile mtu anampa zawadi kitu fulani tu, basi sasa kwa kifaa. Lakini yote hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya ar-riqq ni al-kufr, ndio asili ya utumwa ilikuwa ni kufr. Basi si ule utumwa wa kuvamia kwenye miji, kupora watu, wale si watu, wale ni waungwana. Alafu watu wakala thamani zao. Ilikuwa machifu zamani wakifanya hivyo, wakikamata watu wao wakiwauza kwa watu wengine, watu wavamia kwenye miji ile, wale si watumwa wale. Mtu apita njiani, labda asafiri na mji fulani, waje maharamia wamkamata, mbona kwenda kumuuza? Ile si mtumwa, sawa. Jahilia, watu jahilia walikuwa wakifanya hivyo, bali hata hapo katikati mambo yalikuwa yakifanyika hivyo, sawa. Ni mambo mabaya, lakini ule utumwa wenyewe asili yake ni alikufa. Sawa, haya, tusizame sana katika mambo hayo yakatutoa katika njia yetu. Sasa anasema wadiatul janin, ushaona dia ya mtumwa ni thamani yake. Wadiatul janin al-hurri, na dia ya mwana wa matumboni aliyemungwana. Huyu mama ana mtoto wake, ana mimba, mtoto yule ni mungwana kwa sababu baba yake ni mungwana, sawa. Wewe ukampiga yule mwanamke akaavya mimba, sasa dia yake ni nini? Wadiatul janini lhurri, na dia ya mwana wa matumboni alihuru, ghurratun abidun au am, ni mtumwa, ni mtumwa wa kiume au mtumwa wa kike. Wadiatul janini rraqiqi, na dia ya mwana wa matumboni aliyemtumwa, ushru qimati ummihi, ni ushru ya thamani ya mama yake. Mama yake uzo bei gani huyu? Mama yake uzo milioni moja, basi 100,000 atalipwa.
سيدي عشر فصل في أحكام القسامة. هي فصل كوسيان حكم ذا قسامة. ونويبو إذا اقترن بدعوى الدم لوث تكبو أنبتانا فمجنا مدائي يقساسي كي أنبتانا نيني إشارة زيلي قرينة زيكويبو إنسوما لوث بي إنسوما لاوث alama ambayo inafahamisha juu ukweli wa madai ya yule mwenye kudai inaitwa lauth. Qarinatun tadullu ala sidqi almudda'i. Sawa, ingine labda kuna uhasama baina huyu na huyu, wakati shiana nitakuonyesha mimi, alafu ile mtu akafa akakutwa ameuliwa, hii ni lauth. Sasa wale auliyaul maqtul watakapokuja na malalamiko yao ya kisasi, alafu wana vitu vyenye ishara ya kwamba kuna fulani ndio kafanya hivyo. Sasa idha khtarana wa idha khtarana bid'a wa dam, itakapokutana pamoja na madai ya kisasi lauth, ishara ya qawbihi fi nafs sidqul mudda'i, ambayo inatoka kwa ishara hiyo lauth hiyo katika nafsi, ukweli wa yule mwenye kudai. Halafa almudda'i 50 yamina, yule mwenye kudai, yule mwenye kulalamika ataapa viapo 50. Sawa. Wastahaqqa ad-diya, na atastahiki kupewa dia. Wa ilam yakun hunaka lawth, na ikiwa hakuna karina, hakuna ishara, falyaminu ala al-mudda'a alayhi, basi kiapo kitakuwa kwa yule mwenye kulalamikiwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahli bin Abi Hathma kwamba Abdullah ibn Sahli na Muhayyis ibn Mas'ud walikwenda Khaybar, walipofika kule wakawa wameachana pale, mara Abdullah ibn Sahli akauawa, Abdurrahman ibn Sahli na Huwayis na Muhayyis watoto ibn Mas'ud, watoto wa Mas'ud, yani Huwayis ibn Mas'ud na Muhayyis ibn Mas'ud na pamoja na Abdurrahman ibn Sahli, wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mara Abdurrahman ibn Sahli akataka kuzungumza kwa ile hasira aliyokuwa nayo kwa kuwa ndugu yake ameuawa, na yeye alikuwa ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kabir kabir, yani aanze kusema mkubwa, aanze kusema mkubwa. Basi akasema ule mkubwa wao kwamba ndugu yao ameuawa huko katika nchi ya Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamwambia basi muape viapo 50, alafu mtastahiki dia ndugu yenu. Huu ni ushahidi wa kuonyesha ya kwamba akiuawa ndugu yako au jamaa yenu akiwa ameuawa mahali, na ikawa kuna ishara kwamba watu fulani ndio waliomuua, mtaitwa kule mahakamani, mtakwenda kula viapo 50, inaitwa kasama. Sawa, eh? Wastahaqa ad-diya, na watastahiki ad-diya. Na kama ikiwa hakuna lauth, faliyaminu ala al-mudda'a alayhi, itakuwa kiapo ni kwa yule mwenye kulalamikiwa, alafu atakuwa ametakasika na ile tuhuma. Wa ala qatil an-nafs al-muharrama, sasa hii ni haki ya Allah, na itapasa juu ya nafsi yenye, wa ala qatil an-nafs al-muharrama, na itapasa juu ya yule mwenye kuiua nafsi yenye kuharamishwa, kafaratun, itampasa kafara. Kwa hiyo kuna mambo mawili kule, kuna haki ya wale maktuli qisas au dia, alafu huku sasa kuna haki ya Allah ambayo ni nini? Tauba na kafara. Kwa lazima awe na kafara, na kafara yenyewe ni itqu raqabati mu'mina, ni kumwacha huru mtumwa mu'min, salimati min al-uyubi al-mudhira, mwenye kusalimika na aibu zenye au kasoro zenye kudhuru. Fa illam yajide, asipopata, fasiyamu shaharaini mutatabi'ain, basi atafunga au likufunga miezi miwili yenye kufuatana. Na katika kuua ambako ni shibhu al-amdi, sawa, inaambiwa kwamba hii ni shibhu al-amdi, ni mtu kuua amepita mahali na gari au pikipiki, pana watu wengi, akatembea mwendo ambao sio,
akamgonga mtu akafa. Afana Allah wa iyyakum. Ataingia katika hili. Sawa. Au yule aliyetaamali hasa pengine dereva akata akakusudia hasa kuua watu akawatia kwenye korongo huko ameua kwa makusudi. Sawa. Lakini kama imetokea ni ajali tu pengine ameovertake vibali hiyo ni ha? Shibu al-amd ya bani amd al-khata. Nafanana au ni amd. Gari iko hapo hiyo hapa haifai ku overtake, ukae overtake gari. Maksud. Eh? Shibu hamdi au al-amd. Mara ajali. Watu wamekufa. Jawaje.